Safi, banani aje, mambo vipi, natumai unaendelea vizuri kabisa popote pale unazidi kufuatilia Havana TV, Havana News ipo on air na saivi. Inabidi nikupe story hii hapa ya Babu Owino, mbunge wa Embakasi, na taarifa yenyewe inasema kwamba Babu Owino acquitted in the misuse of firearm case involving the shooting of DJ Elvov. Najua hapa kwenye acquitted ndo watu wanaweza kukaa na maswali mengi. Sasa hivi bwana, kesi hii hapa kama imetupiliwa mbali, na kesi hii hapa inatupiliwa mbali baada ya Elvov mwenyewe kusema kwamba Babu Owino hakuhusika kwenye tukio ambalo watu wengi walisema kwamba Babu alifanya au Babu alimpiga na nini na vitu kama hivyo. Na nimeona watu wengi wanajiuliza vipi na kwaje, kwa nini serikali kama haijamkazia vile Babu Owino. Lakini nitakwambia kitu kimoja, hii issue ilikuwa ni between Babu pamoja na Evolve. Sasa kama Evolve anasema sikupigwa, then inamaanisha Babu yuko huru, yuko sawa, na kesi haiwezi ikaendelea. Kwa hiyo hata serikali kuisukuma inakuwa ni noma zaidi, au sio? Unajua hata hapa jaji mwenyewe anategemea ni kitu kipi atasema Evolve, kwa sababu yeye ndo alipigwa, yani ndo anadaiwa alipigwa. Kwa mwisho siku kama anasema vitu vilikuwa ndo hivyo, basi kama angesema nilipigwa na nataka haki na nini na mambo kama hayo, basi ndo tungesema okay, inabidi sasa hapa Babu Owino achukuliwe hatua na mambo kama hayo. So Babu Owino alizungumza jana na vyombo vya habari, akashukuru mke wake, akashukuru kila mtu ambaye alihusika wakati wa kesi hii hapa, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza mambo ni mazuri kwa upande wake, kwa sababu amekuwa free, au so bana, yani hakuna kitu kibaya ambacho kimefanya labda awe kwendani au ambacho kimefanya kesi hii hapa ifuatiliwe na mambo kama hayo. Ebu nipe maoni yako, watu wanasema we vipi, evidence haipo au inakuaje? Nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.